So tunasema kwamba we are trading a trend. Number zungumza ya trend maana yake ni sequence series ya highs and lows in a given market. Kwa hiyo ikiwa ni lower lows and lower highs maana yake itakuwa inatengeneza, ikiwa downtrend maana kuna lows and lower highs, lakini ikiwa ni uptrend kutakuwa na high highs and higher lows. So this is what called a trend. Sasa trend kama trend imegawanyika katika phase tatu. Phase ya kwanza trend tunaita ni impulsive, then tunakuwa na correction au liquidation, then continuation. Correction, liquidation, continuation. Correction, liquidation, continuation. Hizi ndio phase tatu za trend: impulsive, correction, liquidation, continuation. Correction, liquidation, correction, liquidation. Sio, unanielewa hapo? Yeah. And for the case of uptrend the same, kama kunakuwa na structure hizo hizo, kunakuwa na impulsive, correction, liquidation, correction, liquidation, correction, liquidation, continuation. So basically we are trading this number three phase of trend, yani continuation phase, ndo mazingira ambayo tuna anticipate kuchukua buy trade ama kuchukua sell trade. And for the case of sell, manake itakuwa hivi, kwa tuna anticipate kuchukua sell trade mazingira haya. Sasa utajuaje kama sasa hivi continuation phase inaenda kuanza? Utajua vipi? Kwa tunasema kwamba continuation phase huwa inaanza katika four types of levels. Kuna kuwa na four types of levels. Ni zipi hizo four types of levels? Four types of levels hapo nazungumzia support, nazungumzia resistance, nazungumzia support flip, lakini ya nne na ya mwisho nazungumzia resistance flip. Hizi ndio four types of levels ambazo continuation phase can start to make a move. Sio, unaelewa? Sasa upande support inakuwaje? The same as we know kwamba this one is support. Price inapokuja hapa ikaja ka break impulsively, maana tumepata impulsive phase ya kwanza, kwa tuna anticipate kwamba kutakuwa na correction ama liquidation, and then tuka make nini, ndio oh, hii continuation imeanza katika mazingira, imeanza katika support level. Sio, ndio tuko sawa? Tuko sawa. Lakini kwa upande resistance the same, kwamba this is resistance, price inaenda hivi ikaja ka break impulsive, mkuta kuna and then nini, continuation. So tunakuja kuona kwamba tunakuja kupata this number three, I mean hii continuation phase ambayo inaenda kuanza katika nini, katika resistance level. Hiyo ni kuhusu support na resistance, lakini mimi nitabizi sana kwenye support flip na resistance flip. So tunapozungumzia flip tunakuwa na maana gani? Flip maana yake ni nini? Tunapozungumzia flip maana yake ni broken support ama ni broken resistance. Hiyo ndio maana ya flip. Sasa tunapozungumzia broken support au broken resistance, je, niweke whiteboard? Naona eh? Yeah. Kwa tunapokuwa tunazungumzia okay, so tunapokuwa tunazungumzia support flip ama resistance flip tunakuwa na point gani? Okay, tunasema neno flip maana yake ni broken support maana broken resistance. Kwa kama itakuwa ni upande wa resistance ama upande wa support, upande wa resistance maana yake price iko na kitu kama hiki. Ikiwa inafanya hivi, this is the resistance. Ikaje kavunjwa, maana yake resistance iliyovunjwa inakuwa ni resistance flip, maana yake inageuka inakuwa support. Kwa price imevunja impulsive, maana yake tuna anticipate kuna correction ama liquidation mpaka inaomba limevunja more resistance, alafu price na make continuation. So hii continuation imeanza katika resistance flip, the same to support, hivyo hivyo kwamba hii ilikuwa ni support level kama tunavyoona, price kaja ka break. Iki break maana yake imfanya impulsive, kutakuwa na correction liquidation, then price ta make nini, continuation. Are we together? Hiyo ndo tunaita support pamoja na resistance flip. Sasa hizi bwana zinakuwa na principles, yani support flip na resistance flip zinakuwa na principles. Principle ya kwanza, blocking support inageuka na kuwa resistance, lakini blocking resistance inageuka na kuwa support. I hope inaeleweka. Lakini principle ya pili tunasema kwamba first test
best test. Ni kwa maana kwamba ile test ya kwanza baada ya price kuvunja this level, ile test ya kwanza inakuwa ndo best nini? Test. Lakini the same to the support kwamba first test, best test. Kama baada ya price kuvunja tu hii level, hii test ya kwanza inakuwa ndo best nini? Lakini ya tatu na mwisho tunakuwa tunazungumzia recurring test. Sasa recurring test unakuwa na maana gani? Recurring test. What are this mean? Tunazungumzia recurring test nasema kwamba the more a level the tested by the price from the same direction, the weaker it becomes. But it becomes its form when it affects. The more the level is tested by the price from the same direction, the more the level it becomes. I mean, the weaker the level it becomes. Kwamba jinsi price na ukona take this level from the same direction, this is the resistance. Ina take mara kwanza, ina take mara pili, ina manake hii level na jinsi ambavyo inakuwa nini, inakuwa more weak. Lakini hii level itakuja kuwa strong ikishavunjwa. Kwa maana price inakuja kutape off now. The same to this. Jinsi price na kutape hii support level, na jinsi ambavyo hii support level inakuwa more weak. Lakini hii support level itakuja kuwa strong ikishavunjwa. Sinaeleweka. Yeah. Sasa ni nini ambacho kinapelekea hii support level ya weak au hii resistance level ya weak? Tunasema kwamba kwa upande wa support level hapa, this tunasema kwamba hawa buyers walikuwa absorbed many times. Yaani buyers wakipeleka soko juu, sales wanaingia. Wakipeleka juu, sales wanaingia. Wakipeleka juu, sales wanaingia. Mwisho wa siku sasa hawa buyers hapa watakuja ku lose momentum na hawa sellers hapa watakuja ku gain momentum. Kama watakuja control au ku take control of the market. Kwa kisha kuja kutake control of the market, manake watatumia energy kubwa kuondoa hawa buyers ili wa claim utawala wao. Kwa kisha tumia energy kubwa, ndio maana to impassive breakout, wana break impassive au wanaondoa hawa buyers impassive. Sasa kwa kuwa na hawa sellers hapa walitumia energy kubwa kuondoa hawa buyers, manake na wao pia wata lose momentum. What follows? Hawa pia watahitaji wa gain momentum ili waendelee na uelekeo soko ule ule ambao ulikwenda chini. Ndio maana anafanya pullback kuja kwenye area of liquidity hapa ili wa gain momentum ama liquidity za kuwafanya waendelee na soko wapi. Sasa kwa nini anakuja maeneo haya? Anakuja maeneo hapa kwa sababu palikuwa na nini? Palikuwa na liquidities, kwamba huku tulikuwa na buying liquidities. Kwa tuna sell hapa kwa sababu tulikuwa na buying liquidities before. Ndio hii point inasema kwamba for every buyers there need to be a seller and for every seller there need to be a buyer. Hatuwezi kununua kama mna wauzaji na hatuwezi kuuza kama mna wanunuaji. Kwa tunauza hapa kwa sababu tulikuwa na wanunuaji. Kwa ukitaka take short trade, make sure uko na long liquidity. Na ukitaka utoke long trade, make sure uko na short liquidity. That's the principle. Sinaeleweka? Sasa hiyo ndio principle. Kwa tuna sell hapa kwa sababu kuna the same to this point, kwamba tunabai hapa kwa sababu tulikuwa na selling liquidity hapa. Kwamba hapa sellers walikuwa absorbed many times, buyers wakuja ku take control of the market. Sinaeleweka? Yeah. Sasa tunasema kwamba kila strategy au kila methodology inakuwa na confirmations ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya kufanya maamuzi au kuwa confident tukifanya maamuzi sokoni. Sasa methodology yetu pia tunakuwa na confirmation ambayo tunapenda kutumia. Sasa hiyo confirmation ni hii. Confirmation ambayo tunaitumia tunaita engineered liquidity. This is not a pattern, this is a market structure. Made engineered liquidity. How? This is what called engineered liquidity. Na hii made engineered liquidity. So swali linakuja, why engineering liquidity? Kwa nini engineering? Na kwa nini tutumie hii hapa? Tunasema kwamba katika market kuna wajamaa wanajiita market makers au wajamaa tunaoita market dealers. Sasa wajamaa wao lengo lao kubwa wanafanya wanakuwa ni kuhunt zile stop loss za hawa retail traders. Kwa sisi tuna trade kulingana wao wanavyo trade. Kwa hiyo tukao ujue kwamba hawa jamaa na place orders mazingira gani ili na sisi tuweze kufanya nini, tuweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya maamuzi hapa kwa sababu na wao wanafanya maamuzi hapo. Lengo kubwa sisi ni ku escape from stop hand. Sinaeleweka? Kwa lazima tusubiri au tuone tayari watu wameshaumia ndipo na sisi tufanyaje tuingie. Kwa this engineering liquidity kwa jina lingine tunaita stop hand. Kwa market ikishafanya stop hunt ndipo na sisi tunakuja kufanya maamuzi. Sinaeleweka? Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hawa jamaa lengo lao kubwa wanachokifanya ni kitu kimoja. Huwa wanatabia create buyers ili wa sell na create sellers ili wa buy.
Umeelewa? Wanatengeneza mazingira ya kusell ili wabuy, wanatengeneza mazingira ya kubuy ili wafanyaje? Ili wasell. Sio wanipata. Hao ndo tunaita nani? Market makers. Kivipi? Maana yake wanafanya kwa cheat au kwa hada au retail traders. Kwa namna gani wanawahadaa au wanawacheat retail traders? Remember kuna aina mbili za retail traders, kuna traders ambao tu support na resistance, lakini kuna kuna traders ambao trade breakout and retest. Sasa kwa wale ambao na trade support na resistance, hii inakuwa vipi? This one ilikuwa ni support level. Price inapotoka hapa inaenda hapa, ikifika hapa ana anticipate kuchukua buy trade. Si ndio? Are we together? Na tuko sawa, sawa. Okay, anticipate kuchukua buy trade hapa, then what follows? Manake utaweka stop loss above. I mean below, si ndio? Si ndio? Ndio, ndio. Response ya muhimu, au unasemaje? Yeah, wakika, wakika. Yeah. Kwa wakika stop loss below, manake price inakuja na watoa. Price ikija kuwatoa, then what follows? Manake wanategemea kwamba wale traders ambao wanategemea wana trade breakout and retest, kutakuwa na retest alafu endelea nini? Na sell, si ndio? Wataka stop loss wapi? Wataka stop loss juu. Then price inakuja kuwatoa na breaking back hii nini? Hii lower high. Kisha fanya hivyo inakuja kurudi katika mazingira. Kwa sisi tunakuja kubai hapa baada ya watu kuumia hapa. So umenielewa? Yeah. Wow. Kwa this point ndio tunaita engineering liquidity. So unaelewa hapo mzee? Hapo nakupata. Kwa watu hawezi kutrade bila kuona hicho kitu eh. Hatuwezi kutrade bila kuona hicho kitu. Sawa, sawa. The same to this, ilikuwa resistance, ikifika hapa anategemea ku take sell, weke stop loss above, market inakuja na watoa, anategemea ifanye retest, iende weke stop loss chini inakuja na watoa tena. Wameshaumia watu hapa, inakuja ku break higher low. Narudi alafu na kwa hapa ndipo tunachukua sisi trade kwa ajili ya tunaweka stop loss above, tunaweka stop loss below. Kwa hii point ya stop loss tunaita FMD. Tunaita FMD kwa maana further most deviation. Further most deviation, FMD. Tuko sawa? Tuko sawa. Yes. Kwa hiyo ndio ambao tunakuwa tunatumia kwa ajili ya kuweka stop loss na vitu kama kama hivyo hapa. Tuko sawa? Yeah. Sorry. Sasa kuna confirmation nyingine pia ambayo tunaitumia ambayo ni hii engineered liquidity, lakini kwa katika namna nyingine tunaita FELB engineered liquidity. Tunaita FELB engineered liquidity. Engineered liquidity ambayo imefail kwa maana kwamba price ikifanya hivi sometimes inakuja na vunja, si ndio? Kama tuna anticipate at first tutegemea market kija hapa Dubai, si ndio? Yeah. Lakini sikavunja. Maana yake hii ndio ilikuwa engineering liquidity. So sasa hivi inakuwa ni failed sasa. Kwa price tarudi hapa alafu tunafanyaje? Kwa inakuwa ni sell trade. Sinaeleweka. Yeah. Irudie kidogo. Ah, nasema hivi. Kwamba sorry. Yaani nasema kwamba hii ilikuwa ni failed engineered liquidity kwa maana gani? Market ikifanya hivi kafanya hivi. So tunategemea kuchukua buy hapa kwamba price irudi afu buy. Ndio. Si ndio? Ndio. Lakini kaja ikatokea imevunja, maana yake this is failed. So price tarudi hapa itatest na ianza kusell. Kwa hiyo inageuka kuwa failed. Inakuwa failed engineered liquidity. So umenielewa? Kwa maana yake hapa tunachukua nini? Tunachukua sell trade. Stop loss tunaweka wapi? Kama ikiwa hivi, stop loss tunaweka hapa. Ikiwa hivi, stop loss tunaweka wapi? Maana yake itakaa kwenye candlestick iliyovunja hii level. Kwa ile candlestick hapa itakao usika kuvunja hii level, tunaweka stop loss. The same to the bullish. Kwenye bullish inakuaje? Hivyo hivyo pia kwenye bullish inakuwa hivyo. Kama tutegemea ikifika hapa sita seli lakini sikafeli, kwa ikija hapa ina sio, umeelewa? Yeah, unaelewa kabisa.
Yeah. So niende kwenye chat sasa nikuoneshe hizo zinavyokuwa. Yeah. Sasa chat moja ni share nani hapa. Screen unaiona bila shaka. Yeah, I know you. Okay, okay, okay. Niko na trade fulani jioni jioni hapa. Mwali po chikulo yi ba yi trade? Iyo. Na iyo na? Na iyo na. Price mifanya nini? Price imetengeneza high, low, chap, chap. Malaki imetengeneza ka structure ka engineered liquidity. Kuma lakua katika line chat, unaona very clean. You see his structure. Na iyo na? Kwa tunapokuwa tuna mark hizi point zetu tuna mark atu mark kwenye hizi weak rejection no tuna mark kwenye candle body nilipoweka hapa ndio inapokaa price wanalo chakifanya imekuja ikatrudi ndaka post na kani mdomo sio kana chakifanya kamaenda yani nimetap tu muondoka. Kwa nini hapa tutakuja tujifunze market structure na kani utaelewa vizuri hayo mazingira yanakuwa kwa tunashana tu mifano sasa hivi engineered liquidity alafu the rest of four. Tuko sawa? Tuko sawa. Mifano engineering liquidity kwa hapa iko mingi sana, yani iko mingi mno. Hapo sinaangalia tu chap chap. Okay, let's see this Euro USD ambayo ni napenda kuitumia sana kufundisha watu. Kwa mifano iko mingi sana. Okay, for this Euro USD trade, I mean this pair ambayo ni Euro USD tulikuwa na mifano kadha wa kadha ya engineered liquidity confirm. Sorry, ngoja. Tulikuwa na mfano hapa. So tukiangalia at this point, maana yake ni this current price action tunaona kama price imetengeneza lower lows, lower high. Then low, then ikaja ku break lower. Tunapozungumzia break, maana yake lazima hakikisha candle ime close above nini? Sio mnaelewa? Above this week, yani hii candle ndio imevunja, maana yake na close above this nini? Week point. Sinaelewa? Yeah. Then price kaja kaweka nini? Ikae be engineer. Kwa ilikuwa ndio last lower low, kwa maana kaweka line chart inaonekana very green. See? So mnaelewa kwa unakuja kwenye candlestick hivi and then hapa tunaweka stop loss na speed price irudi then una shoot hiyo nini una shoot hiyo trade kwa price ikafanya hivi smaller this buy trade current test ikatembea sinaeleka hapo mnaelewa. Mifano ni mingi sana. Mfano mwingine huku juu, sio unaona? Naona. Yeah, naona. You see? Yeah, naiona. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ndio engineered liquidity, price ka retest baada ya price kufanikiwa kuvunja hii nini? Hii higher low up. Hili likuwa hayalo yetu. Price kaende, kafanya retest, katepu, kakamiko kwa chini. Kwa hivyo ni nabukua for stop loss tumeka pale. Mfano mwingine hapa. Aya. Tunaona hapa. Hapa chini unaona. Mfano kama kama. Aya, kufuna. Aya. Nimepoteza chati sijui.
hapa chini tunaona sana bora kuna market ilichofanya, kwa mfano kama market imefanya nini, kuna market imeengineer repeat. Kwa kama ilikuwa ni before hiyo chukua trade, maana yake price ilikuwa imezingira, price inafanya kitu kama hiki, ikaja ka break mpaka low high hii hapa, kile katika line chart, maana yake price ikarudi hapa chini after the juu. Kwa hiyo maana yake hii inakuwa ndo point of stop loss, then what follows, price baada ya ku break ikafanyaje, ika retest ikaja kuwa entry yetu, tukaondoka na buy. Scenario yake hapo ni kwa price ikafanya hivyo, katembea mazima, and then tukitokea hapo, mfano mwingine naona huko hapa, naona hapa, you see this point, naona naona, maana yake this is our engineered liquidity, price ka retest katembea baada kufanikiwa kuvunja hii nini higher low, kwa tukaseli hapo, tukaweka stop loss juu hapa, hapo tumefanyaje, hapo tumemaliza mchezo. The last example kwa engineered liquidity inakuwa ni hii hapa, inakuwa ni hii ambapo tunaona kwamba mpaka price inakuja kufanikiwa kupoze above below this, kuvunja hii higher low, simona hii candle ilikuja kuvunja hii point, maana yake this is our engineered liquidity ambayo last higher high, then tukachukua hiyo nini, hiyo short price ka retest, alafu ikaenda hapo point of sell, tuka drop. Sinaeleweka mzee? Hapa ni engineered liquidity type. Yes, hii ni engineered liquidity. Acha na time frame. Time frame tutazungumzia mzee. Yaani unasema unasema type of trade, sio type of trade. Types of trade. Yaani unasema hii ni engineered liquidity type of trade. Hii ni engineered liquidity tu, yani ni mfano engineered liquidity. Sasa bwana nikuoneshe mfano tu wa mwingine wa failed engineered liquidity. Sawa. Muona hapa. Muona price hicho kifanya. Muona baada price kufanya hivi swap. Tutegemee ikifika hapa tuta six sell, si ndio? Ndio. Kwa maana kwamba hii ingekuwa ndo engineered liquidity yetu. Si ndio? Ndio. Lakini price sikavunja. Kwa maana yake this one anakuja kuwa ndo our entry for the buyers. Mwana retest ilivyofanyika hii. Busa. Stop loss tunaweka wapi? Kwenye hii candle sasa ambayo imevunja. Hii candle. Sio, umeelewa? Ndio. Mfano mwingine kwa trade ya leo ya GBP USD. Kuna trade moja ya kubuy kwa GBP USD. Maona hapa. Maona failed engineered liquidity. Maona? Yeah. Price to make ifika hapa ita sell, lakini ikashindikana. Basi market kaenda ka retest ikafanya. Sinaeleweka? Hapo na yeah, hivyo ndivyo ambavyo inakuwa kwa upande wa yuni. So far tutaangalia mifano mingi sana ya hizi failed na nini, at the moment tunapo tunaangalia kuhusu market structure, ambayo ni session ya pili. Kwa tutaangalia mifano mingi sana ya hivi vitu. Tuko sawa? Tuko sawa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo nakuwa kwa upande wa leo, tutaishia hapa. And then tutaangalia next time tuone tunatokuaje. Tuko sawa? Sasa hapa ndani kwa check assignment hapa. Assignment hii inahusu engineered liquidity. Kwa maana ya mifano engineered liquidity pamoja na failed engineered kama utaipata. Sasa mifano hii nataka unitafutie samples za engineered liquidity, samples 20. Time frames
tofauti, pair tofauti, exclude euro USD ambayo tumefanya mimi na wewe. Tuko sawa? Ikiwa ni monthly, weekly, whatever, mimi nachotaka nikione tu ni hiyo mifano ya engineering liquidity. Are we together? Ya fanya hivyo then utanitumia Telegram. Ukishaituma hakikisha unanijulisha WhatsApp kwa sababu sina tendency ya kushinda Telegram. Natumia sona PC, kwa hiyo paka nije huku nianze kuasha niangalie mambo yanakuwa ni mengi. Kwa mara nyingi nakuaga situmii sana simu kwenye Telegram. Nakuwa natumia sana PC. Kwa ukaniambia okay bro nimetuma, inakuwa rahisi mimi kwenda kuangalia. Sio, unanielewa? Basi fanya hivyo then tuone tunaishi vipi next session. Okay? Basi hamna noma mzee wangu. Hapo moja tunashukuru. Usame kutumia na video hii? Nataka ni convert hapa. Ukisha convertiwa ni send kwenye nani afu then nitakutumia.